Nganchire nchake wuko manjigoro ngana yu mwaso kano wabuwa sabanto baliba nyarakoba wabu siri ya magimabo kubwa tkanamu no mwaso kano nyarakoba wakwaniki kwa ase para ya Nakuru Eldoret. Onyarakoba koko kina guika abanto ikumina bane ye maiga yu monto onde kunyarakoba kago tebe kanago siri ya magimabuwa ye chingaki alinge konyorobo buwenia eramu na bande merongi tatu na batano no yomo ase nyegitali ya Nakuru ne chinde chire ya ngabuo. Nigego tebe kanamu negali ya coast bus e basi ni wanyarakoba age kubwa atari ni kwa sumbosko no uchinsa ikumine mochi mambia lero ngento kenya rakoba keko irura umbosko no yogo kolekana abanto wali nge basi yu niko bago tebe kana kwa kwetani merongi tano nevere kolende nigo chiroboti chanya rakoba chiko ene kibuna uikirabono igabali wa ene kigosiri ya magimabo nigo ba mentekane na uikaba nto ikumi na bane venye gari mebingirika hivo nika jikuta venye menda juu hivo si tukajikuta huko huko kando hivyo mimi nikapata venye natoka gari ilikuwa inaenda ikibounce bounce watu wanaruka juu wakianguka wanaruka na watoto watu wanapiga nduru then tukafika hapo mbele akapiga gari ndogo kisha piga gari ndogo then akaanguka chini hapo Carol mara tatu watu wakiwa ndani venye nilisimama mimi nikatoa mtoto wa kwanza wa pili wa tatu nikavunja kio nikajiondoa a total of 55 injured and evacuated to various hospitals.